Usiku ni wakati wa utulivu, lakini pia ni wakati ambao mawazo, hofu na vita vya kiroho vinaweza kuongezeka. Ndiyo maana katika Biblia tunaona watu wengi wakimtafuta Mungu katika usiku wa manane. Katika kitabu cha Zaburi, mwandishi anasema, usiku wa manane nitaamka kukushukuru kwa hukumu zako za haki. Na katika Matendo ya Mitume, Paulo pamoja na Sila waliomba na kuimba wakiwa gerezani usiku wa manane. Na ghafla tetemeko la ardhi likatokea na milango ya gereza ikafunguka. Hii inaonyesha kwamba usiku wa manane unaweza kuwa wakati wa maombi yenye nguvu sana. Kabla hatujaanza, tafadhali andika kwenye comments: Bwana ni mlinzi wangu usiku. Acha maneno haya yawe kama maombi yako leo usiku. Katika video hii tutasoma na kuomba kupitia zaburi zenye nguvu, tukimwomba Mungu atupe ulinzi, amani ya moyo na ushindi juu ya vita vya maisha. Unaweza kusikiliza maombi haya kabla ya kulala au kuyaacha yacheze usiku kucha, kwa sababu hata tunapolala Mungu bado analinda na kufanya kazi. Zaburi ya 6. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana, unifadhili maana ninanyauka. Bwana, uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Na nafsi yangu imefadhaika sana. Nawe Bwana, hata lini? Bwana, urudi, uniopoe nafsi yangu. Uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Maana mautini hapana kumbukumbu lako. Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu. Kila siku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu ya wanaoniudhi. Ondokeni kwangu, nyinyi nyote mtendao uovu, kwa kuwa Bwana amesikia sauti ya kilio changu. Bwana amesikia dua yangu. Bwana atayatakabali maombi yangu. Adui zangu wote watataabika na kufadhaika. Watarudi nyuma, kwa ghafula wataaibika. Zaburi ya 13. Ee Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie. Uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimemshindwa. Watesi wangu wasifurahi nitakapoondoshwa. Nami nitazitumainia fadhili zako, moyo wangu ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana, kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Zaburi ya 22. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona uko mbali na kunisaidia na maneno ya kulia kwangu? Ee Mungu wangu, nakulilia mchana, lakini hujibu, na usiku pia, wala sipati kunyamaza. Lakini wewe umtakatifu, uketaye juu ya sifa za Israeli. Baba zetu walikutumaini nawe ukawaokoa. Walikulilia wakaokolewa. Walikutumaini wala hawakuaibishwa. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, ni lawama ya watu na dharau ya watu. Wote wanaoniona hunidhihaki, hunifanyia midomo yao, hunitikisa kichwa, wakisema, alimtumaini Bwana na amponye, na amwokoe, kwa kuwa apendezwa naye. Lakini wewe ndiye uliyenitoa tumboni, ulinifanya niwe na salama kifuani mwa mama yangu. Nilitupwa juu yako tangu tumboni. Tangu tumboni mwa mama yangu, wewe u Mungu wangu. Usiwe mbali nami,
maana taabu iko karibu, maana hapana msaada. Ng'ombe wengi wamenizunguka, wenye nguvu wa Bashani wamenizunguka. Wamenifumbulia vinywa vyao, kama simba ararukaye na kunguruma. Nimemwagika kama maji, na mifupa yangu yote imegawanyika. Moyo wangu umekuwa kama nta, umeyeyuka kati ya matumbo yangu. Nguvu zangu zimekauka kama kipande cha sufuria, na ulimi wangu umeshikamana na taya zangu. Nawe umeniweka katika mavumbi ya mauti, kwa maana mbwa wamenizunguka. Mkutano wa waovu umenizunguka. Wamechoma mikono yangu na miguu yangu. Naweza kuhesabu mifupa yangu yote. Wao wanatazama, wananiangalia. Wanagawana mavazi yangu na kulipiga kura vazi langu. Lakini wewe, e Bwana, usiwe mbali. E nguvu zangu, himiza kunisaidia. Uokoe nafsi yangu na upanga, mpendwa wangu na mkono wa mbwa. Uniokoe na kinywa cha simba, naam, na pembe za nyati. Nitalitangaza jina lako kwa ndugu zangu. Katikati ya mkutano nitakusifu. Enyi mnaomcha Bwana, msifuni. Enyi uzao wote wa Yakobo, mtukuzeni. Enyi uzao wote wa Israeli, mcheni. Maana hakuidharau wala hakulidharau dhiki ya mwenye kuteseka, wala hakumficha uso wake, bali aliposikia alipomlilia. Sifa zangu kwako zitoka katika kusanyiko kubwa. Nitatimiza nadhiri zangu mbele yao wamchao. Wanyenyekevu watakula na kushiba, watamsifu Bwana wamtafutao. Mioyo yenu itaishi milele. Nchi zote za dunia zitakumbuka na kumrudia Bwana, na jamaa zote za mataifa zitaabudu mbele zake. Maana ufalme ni wa Bwana, naye ndiye mtawala wa mataifa. Wote wanene wa dunia watakula na kusujudu. Wote washukao mavumbini watainama mbele zake. Hata yeye asiyeweza kuilinda nafsi yake hai. Uzao utamtumikia. Itahesabiwa kwa Bwana kuwa kizazi. Watakuja na kutangaza haki yake kwa watu watakaozaliwa, ya kwamba ametenda jambo hili. Zaburi ya 42. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mikutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka kutoka nchi ya Yordani na Mahermoni, na toka kilima cha Mizari. Kilindi chapiga kelele, kilindi kwa sauti ya maboromoko ya maji yako. Gharika zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami. Naam, maombi kwa Bwana Mungu aliye uhai wangu. Nitamwambia Mungu,
mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu. Masikio yako na yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana, kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, nao walinzi waingojavyo asubuhi. E Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote.